Safi, naomba nikupeleke Mlima Kenya dakika fulani tatu hivi ujionee kabisa mambo ambayo yanaendelea pale, kwa sababu nikizungumza tu hivi wengi wenu mtaona ni kama ujamaa anasemaje, kwa nini anasema na hatuoni. So nataka utazame kwanza. Sisi tuko na shida sana. Sisi ni wakulima wa viazi, maziwa na paletu. Na chakula yetu yote, hakuna chakula inatokea kwa barabara. Hata watoto wetu wameenda shule saa hizi saa 2 na nusu kwa sababu walikuwa na shida ya kutokea. Safi, nauliza, tuko na waheshimiwa tulichagua. Tuko na Kialao pande, tuko pande ingine na Mushela. Tuko na Faith, tuko na Senator Medu. Na sasa tunauliza kwa sababu walisema wanaenda kututetea. Tangu tuanze kulipa kodi, hakuna mapato tumeona. Tulipewa bolea. Tumepanda viazi, zimekoma kwa shamba. Sasa tunauliza hata tukilima na chakula yetu haitoki kwa shamba, inatusaidia na nini? Kwa hivyo tunauliza haki yetu. Sisi ni watoa kodi na barabara yetu imeharibika. Tangu mwezi wa 4 hakuna gari inaingia, zikiingia zinakwama, zinalala kwa mtalo. Kwa hivyo hakuna faida tunaona. Kwa hivyo tunauliza hii serikali yetu tulichagua kwa upendo. Serikali ya Kenya Kwanza, tunaomba ipate kutuingilia kwa sababu wengine walilala. Ruto uingilie hii barabara tusaidiwe. Sisi wakazi wa hapa Monanda tuko na shida mingi sana. Kitu ya kwanza, sisi kama watu wa bodaboda, mafuta inaongezekea kila siku, kila uchao. Barabara hapa ukipita na bodaboda, hata ukiweka 500 huwezi fikisha mteja mahali anaenda. Ukifika mahali unaenda umevuja chuma zote. Sisi tunauliza kwamba sisi kwa sababu tunalipa kodi, tunaweka mafuta yetu na pesa yetu kwa mfuko. Serikali, mnataka sisi tuende wapi tukifunga hii kazi? Mnataka tuwe wakora hapa? Viazi mkulima akilima, sisi ni wakulima pia. Tukilima shamba, hakuna gari inaweza endea huko, hata tinga tinga. Mpaka wasichana wamekataa wanaume wa hapa. Hatuna pesa. Sawa, vitu gani aje? Kama utatusikia sasa, hata nyinyi hatutalipa hiyo kodi basi. Kama mnataka tuende wapi? Kenya ni yetu na hatutahama. Sisi tunataka mtushughulikie. Inaitwa maandamano ya watu wenyewe, sio maandamano ambayo imepangwa eti na mtu mwingine mara sina. Sasa unaona vitu kama hivi ndo sasa vinatakikana, yani tunavipenda kabisa kuviona, kwa sababu wajinge, yani kiongozi fulani ndo kabisa angewaambia eti twendeni kwenye maandamano, huyo kiongozi ndo angeambiwa sasa na serikali kwamba wewe unatumia watu vibaya, wewe sijuleta watoto wako, yani ni kuchezea tu wananchi akili, ili yani ni kuchezea tu wananchi, alafu kwa sababu washajua wananchi ni wajinga sana, yani hivyo ndo wanachukulia wananchi. Unanielewa? Kwa sababu kiongozi anajua akiambia kiongozi mwenzake kwamba wewe unatumia watoto wa wenyewe na watoto wako wanaishi vizuri, wanajua mwananchi ataona ni kama anatumiwa kweli, but deep down ni mwananchi anasaidiwa na huyu kiongozi ambaye kwa namna moja au nyingine ameona vitu haviendi vizuri. So we are very happy kuona maandamano yanaanza sasa kufanyika, ambayo mwananchi ndo anajilazimisha kuifanya hiyo maandamano. Yaani sio maandamano eti umeambiwa na mtu, hapana. Yaani ni maandamano ambayo wewe mwenyewe ndo unafanya ili mambo yaende vizuri. And that's it. Na tutarajie mengi. Na tutarajie mengi. First thing, hiyo barabara ambayo ni mbovu hapo. Wale wakulima ambao wanawatetea kule, hata wanapotoa vitu vyao shambani, niambie wanasafirishaje? Mafuta imepanda. Kwa wale ambao wanajua biashara ya bodaboda, you know very well kwamba matope hapo mafuta nyingi inatumika. Unaweza ndio utoke kwenye hiyo matope umetumia hata lita moja. Kutoka tu kwenye hiyo matope lita moja imeenda, hiyo shilingi 200 imeenda. Niambie utafanyaje sasa? Niambie wewe kwa upande wako utafanyaje? Haitakuwa rahisi.
Haitakuwa rahisi. So mambo bado kabisa. Na mtarajie mengi kama hayo. Bado yanakuja. Hapa hapa mbele. Ah, vitu vitaumana. na watu watajionea. Mina, yani mimi nataka watu wajionee kabisa na isisemekane oh kuna watu sio wanatumia watu this time round watu wajitume kama wao. Sio kuambiwa na watu eti endeni maandamano. Ah, mnaenda kama nyinyi. Unanipata? Before hata tuendelee jamani, niruhusu ni kufikisha ujumbe huu hapa. Afi mtazamaji, bado tunaendelea kumfanyia mchango hapa ndugu yetu Clinton. Clinton alipata risasi tatu, moja kwa mkono kama unavyoona hapa, nyingine kwa paja ambayo ilikuwa ni rubber bullet, alafu ya tatu ilikuwa ni kwa kifua. Baadaye akaenda hospitali akaambiwa kwamba haiwezekani hiyo kuondolewa kwa sababu ilikuwa same flani. Unajua hapa sasa tena operation ni noma sana. Unaweza kufanya mistake moja tu hivi basi mtu akafariki. So walisema kuna alternative, njia nyingine. Na njia hii hapa ni ya dawa. Kuna dawa ambayo anatakiwa kumeza na anaimeza baada ya muda flani. So akiimeza kadri muda unavyozidi kuendelea una crash kabisa, yani kuimaliza nguvu risasi ambayo ipo kwenye kifua, na mwisho siku itamsaidia pakubwa sana. So what we are doing, kitu ambacho tunakifanya sasa hivi ni kufanya challenge ya shilingi 100. Hii 100 itamsaidia kupata dawa huyu Clinton, lakini pia itamsaidia kupata chakula kwa sababu sasa hivi hawezi akafanya kazi. Alikuwa anafanya kazi ya pikipiki lakini sasa hivi hawezi. Na sisi kama mabrothers tunajitokeza kama hivi hapa sometimes na tunawasaidia ndugu zetu hapa ili waishi sio vizuri sana lakini wapambane, yani waendelee kuishi hata kama sometimes maisha yanakuwa magumu. Kwa mara nyingine tena jamani, tumsaidie hapa Clinton apate dawa, at least itamsaidia kifuani kwa sababu hapo ndo kuna tatizo. Hapa at least tunaweza kusema anaweza akanunua muda nini, itakuwa sawa, lakini kwenye kifua ndo risk kwa sababu ya maumivu na nini na mambo kama hayo. So akipata dawa inaweza ikamsaidia sempa kubwa sana akae vizuri, lakini pia pate chakula, ana pikipiki yake pia. Sasa hivi aendeshi kwa inamaanisha imesimama. Alafu mnajua pikipiki za loan jinsi zilivyo. Usipolipia wanachukua. So ndo asipoteze pikipiki yake na ndo apone kwenye kifua, inabidi tumsaidie, tujitokeze, and naamini tukimsaidia kila kitu kitakaa vizuri sana. Nilikuwa nimwambia kwenye video iliyopita kwamba kama tunaweza tukapata hata 20,000 flani itamsaidia pakubwa sana ili naye akae vizuri. Kwa wale ambao wanaweza wakafanya extra zaidi, no problem. Room ipo, details ndo hizi hapa kwenye screen, na naamini mwisho siku atapata usaidizi. Asanteni. Na kama utakuwa umeguswa kwa namna moja au nyingine, basi tumsaidie kijana apate dawa ili nguvu ya risasi ambayo ipo kwenye kifua ambayo ameambiwa haiwezi katolewa, lakini hiyo dawa inaweza ikasaidia kuimaliza nguvu na kuicrash. Basi itakuwa ni kitu kikubwa sana. Details ndo hizo hapo. So turudi kwa watu jamani wa Mlima Kenya. So hebu mtuambie ni nini nafanya basi mnafanya maandamano, kwa sababu Gashagwa alishawaambia serikali ni yenu na nyinyi hamfai kulia. Nyinyi hamfai kulia, serikali ni yenu, hamtaki kabisa kulia. So mnaona kama Gashagwa ha make sense, si ndio? Yani ndo mnaona Gashagwa ha make sense. Oh, Raila anafanya biashara zetu zisiendelee. Raila anafanya. Haya sawa. Nani sasa hivi nani anafanya biashara zenu zisiendelee? Raila ndo ameharibu nani barabara? Ah, kuna sehemu Kalonzo ameharibu barabara hapo. Ama hata Martha Karua ameharibu barabara? Hajaharibu, hawajaharibu, in fact hawahusiki kabisa. So Mlima Kenya, what should you do guys? I think to swali kubwa kabisa ambalo mnatakiwa kujiuliza. Mnatakiwa kufanyaje matatizo haya ambayo mnayapitia? Cha kwanza, hawa viongozi anzeni kuwatoa mbio. Anzeni kuwatoa mbio na mkatae hivi vitu vidogo vidogo ambavyo mnaletewa kwa ajili ya kuzibwa uso. Nyuso zenu zinazibwa na mchele, maragwe, mnakula, mnaenda. Mnasahau kwamba barabara yenu mnatakiwa kujengewa. Nenda leo hii fuata kabisa, yani maboma kabisa, yani ambao wamejenga hawa wanasiasa wenu hawa. Mabarabara ya kuelekea kwao uwaga yanakaa vipi? Nende nifuatilieni, angalieni. Angalieni hata hospitali ambazo huwa wanaenda hawa viongozi wenu. Mtapata majibu.
vyakula ambavyo wanakula hawa viongozi wenu. Hebu angalieni. Angalieni sehemu ambazo wanapeleka watoto wao shule. Pole pole tu angalieni, pole pole tu. Angalieni tu, yani mtakuja kujua utofauti wa hii serikali ni yenu kama wananchi ama serikali ni yao kama viongozi. Mtajua utofauti uko wapi. Anzeni kuwatoa hawa viongozi spidi. Mbio. Msiwaambie mmesha sema. Yani kama ni tufanyeni hivi, mmesha sema ya kutosha. Mtu, yani in fact, apart from watoe waambieni amtaki tena promises zingine. Yani mtu asikuje anze kuambia, oh, nilienda ofisi ya Google, nilienda sio ofisi ya nani, wanataka 100,000 vijana eti waende wafanye kazi. Hakuna kazi ambayo Google itakupea. Yes, ukweli. Mtu anashangaa kwa nini napiga makofi. Ndio hivyo, yani nasisitiza. Google haitakupa kazi. Twitter haitakupa kazi eti kampuni eti nataka watu 100. Na Ruto anakudanganya na unakubali tu. Anzeni kuwakataa hawa viongozi wenu ambao hawataki kuwafanyia kazi. Anzeni na mapema. Msikubali tena kudanganywa. Yani naomba next time sasa. Msikubali kudanganywa na hawa viongozi. Kwa sababu the more mnaendelea kudanganywa na hawa viongozi, the more wao maisha yao inaendelea nyie mko tu. Mnatoa ushuru. Ushuru wenu kwani nyie mnadhani inaenda wapi? Walimu wenu hawalipu on time. Mishahara yao ndogo. Polisi wenu hawalipu on time. Mishahara yao ndogo. Sio kina nani hawa wanalipa mshahara. Yaani haipo, lakini pesa wanachukua. Jiulize wanapeleka wapi. Gashago ambaye anakuambia eti serikali ni yenu amfai kulia, yeye kwenye ofisi yake hatuongelelei mshahara. Tunaongelea ofisi yake. Amewekelewa kama bilioni 1.5. I think State House kuliwekwa bilioni 2.4 ama 2.6. Hiyo ni almost 76 million per day wanatumia. Wewe unaambiwa serikali sio ni yenu amfai ku. Ni yenu nyinyi, ni yenu kivipi? Yaani ni kama unaniambia hii simu ni yangu. Yaani mimi sasa nikwambia hii simu ni yako. Hii simu ni yako na hata hakuna kitu ambacho kinakusaidia nayo. Si mimi ndo naitumia. Mimi ndo natembea nayo. Mimi ndo najua umuhimu wake. Wewe unaambiwa eti serikali ni yako na hata hakuna kitu ambacho una benefit. Mtalia sana. Maoni yako sijajua ni gani mtazamaji wangu. Nipe hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.